Mambo ya maziwa ningetaka kusema nikiwa hapa, tumekamilisha mabadiliko katika Kenya Dairy Board. Tumetoa ile board yote ilikuwa hapo, tumeweka board mpya. Ile board ilikuwa pale, ilikuwa captured na ile state capture na conflict of interest. Kazi ya hiyo board ilikuwa ni kupeana leseni kwa mtu moja ambaye alikuwa analeta maziwa ya powder na kuweka hapa kwa soko. Amenunua shilingi 10 kwa lita, amekuja amechanganya na maji na kutuuzia 120. Na kwa hivyo tumepiga marufuku kuagiza maziwa ya powder kutoka nchi za nje. Tunataka watu watumie maziwa ya wakulima, ndio bei ya maziwa ipande hivi karibuni. Na kwa hivyo hiyo tumesema, na tungetaka Kenya Dairy Board muhakikishe hizo leseni mlikuwa mnapeana ya watu kuleta powdered milk ambaye imeharibu soko ya wakulima ifike mwisho, ndio hao wakulima wetu wa maziwa waweze kupata bei ya maana.